Ni kusalimu kwa jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Zaburi ya 121 ina maneno mazuri sana yanayemuhusu kila mtu anayepita kwenye hali ya ugumu na aoni msaada wowote. Unapita kwenye mazingira ambayo kuna wakati hata ukikaa ukiangalia mbele yako unaona giza tu. Mungu alisema na mtumishi wake Daudi kwa maneno haya, ambayo pia hiyo hali wewe sio wa kwanza kupitia. Wapo wengi walishapitia kwenye hizo hali. Mungu akasema hivi, au haya maneno ya Mungu kutoka kwa huyu mtumishi Daudi anasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima. Yaani nitazame yale mambo ambayo hayawezi kuvukika, yamesimama mbele yangu, na mwisho wa siku hata mbele sioni tena. Ndio ishara ya milima. Milima ni kitu ambacho kikisimama mbele yako huwezi kuona mbele, ni kitu ambacho sio rahisi kukivuka. Sasa anasema nitayainua macho yangu nitazame hiyo milima, na sio mlima mmoja, iko mingi. Alafu anasema hivi, msaada wangu utatoka wapi? Akajiuliza swali, nikitazama hiyo milima ambayo haivukiki, ambayo mimi siwezi tena kuona mbele, ambayo imenizuia kufika kule kwenye hatima yangu, msaada wangu utatoka wapi? Akatoa majibu haya ambayo hata wewe yanakuhusu sana, kwa sababu ya milima uliokuwa nayo, mambo uliokuwa nayo, na unajikuta hauoni msaada wowote. Anasema hivi, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wako uwe katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, aliyekuleta kwenye hii dunia ndiwe awe msaada wako. Kuna mambo kwenye dunia hii nakwambia hakika Mungu asipoingilia kati, Mungu asipokusaidia, hauwezi ukapata msaada mwingine wowote. Kwa hiyo huyu mwandishi akasema, mimi msaada wangu utakuwa katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye yeye ndo ameniweka niishi kwenye hizi nchi, yeye ndo atakuwa msaada wangu. Alafu anaendelea kwa kusema, asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mungu asiache mguu wako usogezwe, yani utolewe kwenye ile position yako. Alafu anasema asisinzie kwa ajili ya hilo tatizo lako. Mungu asisinzie, awe macho katika kukusaidia. Alafu anasema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli, yani yeye aliye mlinzi wa watu wa Mungu. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Maandiko haya yanatoa fundisho gani? Maandiko haya moja kwa moja yanatoa fundisho la umuhimu wa kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu katikati ya dhiki zetu, maisha ya kumtumaini Mungu kwenye hii dunia ambayo ina magumu na